أسانتي هيا هيا نموكب على هيا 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 سوا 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 نموكب على الرئيس روكا نمفرشوا على الرئيس ويتو ebu tuone mkono wa rais wetu tuone mkono wa rais wetu asante sana your excellency sisi wana Kiambu sisi wana Lari tunakupenda sana ama namna gani jameni si tunampenda rais your excellency hapa kwetu Lari sisi tunasema huko karibu na tunajua vile mswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone si ndio Sasa mimi najua your excellency tumepona. Nitasema tu mawili your excellency shauri ya muda. Ya kwanza your excellency tunashukuru. Umetupatia hii barabara kutoka hapa kwenda kule chini. Your excellency kwa hii lari. Kutoka mwanzo wa lari pale mpaka mwisho wa lari. Hakuna lami hata nusu kilomita imeteremuka huko chini. Hata moja. Hii ndio lami ya kwanza kwenye hii kaunti yetu hapa lari kuteremuka pande hii. Ni moja tu your excellency ya misheni iko pale kwenda Kijabi Hospital. Sasa hapa wewe umeweka historia ya kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kutupatia lami ya kwanza ya wananchi. Ama namna gani jameni? Your excellency ya pili ombi langu your excellency kwa niamba ya hawa wananchi wetu. Tunafurahi hawa watu wetu contractor wamekuwa wanafanya kazi nzuri. Na wakiendelea vile wamewapatia kazi ya pande hii tutaomba tu na jenga your excellency kuna wakati wanapiga baruti huku chini manyumba mengi ya wananchi tunaomba kuna kuwa na kusaidia hawa wananchi hata hospitali yangu yenye iko hapa chini ya wananchi imepasuka kutoka juu mpaka chini tuliomba kikao na tunaomba kikao tena your excellency ndio wakati inajengwa wanasikiza malalamiko ya wananchi Ya pili your excellency na niombi tu la kunyenyekea. Wakati wanajenga tena. Tunaomba your excellency hapa kuna two feeder roads ndogo ya kuingia kwa mitaa za wananchi. Na manyumba ya maram. Your excellency kazi yako idumu na mama mboga afaidike. Your excellency hapa sisi tumeshirikiana na serikali yako kwa kila hali. Nataka ni kuhakikishia your excellency ya kwamba hayo maji umesema tutawekewa sisi hapa Lari shida tunashirikiana na hawa wananchi. Mwisho ni haya mambo hiyo hospitali umeambiwa your excellency iko hapa. Hapa hakujakuwa na hospitali nyingine. Hiyo hospitali iliwachiriwa miaka 8. Your excellency nimebakisha 5% kumaliza hiyo hospitali. Hiyo ndio hospitali ya kwanza. Ndio hospitali ya kwanza ya level 4 hapa kwetu. Your excellency hapa Limuru kuna hospitali iliwachiliwa miaka 8 niko 95% kumaliza hiyo hospitali Your excellency pale Kikuyu Dogoto hospitali iliwachiliwa miaka 9 niko 95% kumaliza your excellency Your excellency kwa kila mahali kwa hii county kule Juja your excellency tumejenga hospitali mpya level 4